Sisi. So guys, Manzi, we are here to just see the new, latest, newly acquired apartment by Manzi wa Kibera. Hope you enjoy. Sasa, karibu. Poa. Unatembea hapo tu. Manzi, naona nyumba Manzi iko fiti. Bora nilikumulia njia. So hii ndio kitchen yako. By the way, hii nyumba umebuy how much? Hii nyumba nilitoa deposit ya 4.5. 4.5? Yeah, bado wanadai 4 million kwa 8.5. What? 8.5? One bedroom. So, umeza kutembeza kembeza, naona mazee, kila kitu. Kila kitu, though, mbangu ndio nimehamia. So, guys, nielewe, the fridge is empty. Ndio nimebuy juicy, second hand fridge, ya second hand, guys, for starting life. Vyombo tutanua baadaye, everything is. No mega mazima. Machapodondo, nilikuwa geto yali kajipanda. So ya nikuwa siku ya chapodondo? Chapodondo huku watuko sagi manzi. Hii ndiyo kajikonika Manzi wa Kibera. Fit for a queen only. Na maybe wa bubbles. But wa bubbles. Alafu ndo dining yako? Yeah, hapa ni dining, a small dining. For me and mubaba a day. One mubaba, one day. One day. Kwa hotel. Na naona pia mazee sitting room ni kama so karibu. Asante. Welcome sana. Asante sana. Enjoy. So how much did you buy these? The seats nilipewa na mwenye aliniuzia nyumba kama discount cause 8.5 seats. 8.5 million is $8.5 million. Naona pia mabesti zako hapo wako. Yeah, wakuja housewarming. This is my friend, my high school friend. This is my makeup artist. Hi! Imagine, we got professional. Na haya, babe. Make it stylish. Ebu kujeni naoneshe balkoni ya. Guys! So, surprise. Yeah, unaishi Westie. Unaishi Westie, like. What? So, guys, hapa ndo nimeomoka pa kwanza. And India, they're my first investment. Uda, ebu kamu cheki wazi swimo. So, unenda swimming, hadi swimming iko inclusive na charges za hapa. Kwanza mi unajua ni mtaf, natoka na kutoka hapa na dive baka kwa swimming. Walai, na egg, na swimming pool. Safi. So maze bedroom yako ina kazi. Bedroom yangu iko shaggy but we are at home. Jadi hakuna home imepangwa msidanganywe only for the gram. This is the real house. Wow, look at this. Look at this. This is the real house of me and if you want to know this is my house guys, sidanganyi. That's my closet as you can see. Hiyo ni sweta yangu. Sasa kuonesha vitu na msije kuniibia. So this is my bed. What? This is my bed, guys. Yeah. So how about your? Pesa yenye napeangwa 2 million na night huwa inamaliza. What? You have such a lovely bedroom. So by the way, unaweza tuambia ulisave aje 4.5 million ukabaye hii keja? So nili sijalipa ikiwa yote nimekuwa nikilipa 1 million after 1 month. 1 million after 1 month. After 1 month. So ndio nikakuwa ma 4.5. And then tukaelewa as I stay ni save hiyo dondo nikuwa nampea. So by the way ni ukweli kuwa ninaonaga video zako unasema kushika ni 15,000. Kushika ni 20k nilipandisha na 5k. Yeah, alafu panaishi ni 2 million. What? Yeah, 2 million. Na nasikia wababas wamejaa IG. Wababas na kombo wamejaa, alafu ya 2 million na kupikia, na kufulia, 2 million na kuja kupika, kufua, kufanya mpaka na kuchumu kienda. What? Na massage pia. Mad of course, mikisema kuchumu na kila kitu mimi ni massage and extras. Na baze, washroom inakaa aje uko na ba. Okay, I can't afford. Sana, what? Hey, kuna boxa mbili pale wazee.
Lisa, how? Why? Sorry. Okay, so guys, hapa niko na chapo dondo. Abisho nilikuwa Kibera leo nikatoka na kumbuka ya saba. Eh, chapo dondo chakula. Sawa. But sina vyombo. By kesho utapata vyombo. So by the way, when you open the door, you make go on. You should put that out there. You should put that out there. Seven, I'm going to find out about the Westland, kwenda Kibera, kula tu Mutura na Narumba. So tukimalizia, watu wakupate wapi kwa social media? Nipatia kwa social media Manzi wa Kibera kila mahali. Instagram, TikTok, kila mahali mnanipata Manzi wa Kibera. And next week, maybe ndafanya house party na nitawaita. Mazi guys, tune in. Next week tunakuja hiyo bash, tuone venye itakuwa. Au sio? I'll see you.